Yesu anasema, njoni kwangu nyote mnayosumbuka na mizigo ya zambi na mizigo ya kilo, nami nitawapumuzisha. Njoni kwake yeye aliyewaumba, amenituma niwatangaze mataifa. Njoni kwangu nyote ambao mnaelemewa na mizigo, nami nitawapumuzisha. Njoni nyinyi wote wanaosumbuliwa na mizigo, njoo kwake Mungu maana anawahitaji. Njoo kwake Yesu, muje kwake Bwana aliyewaumba. Musihangaike hangaike, musitange tange, huu ni muda wake Bwana. Njooni kwake Bwana, enyi wanaosumbuliwa na mizigo ya zambi, mnaelemewa na mizigo, huu ni muda wa kuja kwake Bwana maana anawahitaji. Bwana anawahitaji mataifa. Njooni kwake Bwana, naye atawapumuzisha. Mwache kusumbuka na mizigo. Njooni kwake Bwana, maana Bwana anawahitaji. Bwana anawahitaji, msogeeni. Muje kwake Bwana, maana nahubiri kama Yohana jangwani. Njoo kwake Bwana. Bwana anawahitaji, anatamani kuwapumuzisha. Nyote wanaosumbuliwa na mizigo ya zambi, muje kwake Bwana, naye atawapumuzisha. Sauti ya mtu inasikika jangwani, inawaita. Njooni kwake Bwana, nyote ambao mnaelemewa na mizigo ya zambi. Sauti ya mtu inasikika jangwani, muje kwake Bwana mupate uaminifu. Mumwaminie yeye Bwana. Njooni wote mwanaosumbuliwa na mizigo ya zambi, muje kwake Bwana, naye atawapumuzisha. Maana hakuna aliye juu yake, yeye ndiye yote Bwana. Njooni kwake Bwana. Njoo Bwana anawaita. Msijiulize tena, maana huu ni muda wake. Bwana anawahitaji. Bwana anawapenda. Sogeeni kwake, mkaribieni Bwana. Njoo mataifa wote, muje kwa Bwana, maana Bwana Mungu wenu anawahitaji, anataka mumurudilie. Bwana anawahitaji ndugu, njooni kwake. Njoo kwake Bwana, maana neno lake limesema, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mtegemee Mungu wako, wala usijitegemee akili zako mwenyewe. Katika maisha yako yote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Njoo kwake Bwana. Bwana anawahitaji. Njoo mataifa. Njoo kwake Bwana. Msikilize nini ambacho Bwana anataka kusema nanyi. Njoo. Sogeeni kwake Bwana. Anawahitaji. Bwana anawahitaji. Sogeeni mataifa. Njoo kwake Bwana. Nini vijana, sogeeni kwake Bwana. Bwana anawahitaji. Njoo kwake Bwana. Anawaita kwa mvuto wa Mungu. Mungu wa mataifa yote. Wakati Bwana anawahitaji, utengeneze njia. Njoteni kwake Bwana. Mwanyooshe mapito yenu. Yote ni mapito. Maana Bwana anawapenda. Bwana amenituma niwatangazie injili. Niwape habari njema. Njooni madada. Msikize makuu yake Bwana. Nini Bwana anataka kusema kwa ajili yenu? Hapa tukisema neno lake, tukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 nasema amena. Amen. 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 Tukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 unasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kutikisika ukiwa juu ya mlima, wala mtu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu kiango, naye awaangaze wote walio ndani ya nyumba. Hivyo hivyo nuru yenu iniangaze, isiangaze Mungu, iangaze mimi mwinjilisti. Nuru iniangaze yenu mbele ya watu, wapate kuyaona matendo ya yenu iwe mema. Amena.
Njooni kwake Bwana. Amen. Sogeeni. Wale wote ambao kwa na matatizo wasogee hapa. Wapandishe mikono juu wasogee hapa. Ili niwaweke mbele za Bwana. Baba kijana, yote ambaye kwa na tatizo wasogee hapa. Kijana njoo. Nawe njoo. Bwana ananiongoza. Hapana. Wewe rudi. Hauna tatizo mbwa wewe. Mbwa mzako. Bwana ananiongoza. Baba, matatizo yako bado. Bwana ananiongoza. Baba rudia kidogo. Wewe hauna matatizo. Na yatambua. Bwana ananiongoza. Mama, ingawa Bwana ameniongoza matatizo yako, lakini tabidi uniambie nini kinakusumbua. Mama, tatizo lako ni lipi mama? Baba mwinjilisti, miende kuni uniolewe sijabeba mimba. Toka uolewa ujabeba mimba. Bwana nakusikia. Kaa hapo. Na wewe mama. Yani mimi shule kama ni mabala kama ni nini. Yani kila siku usiku niko nako shangazi yangu sasa nipashe kwa gulozi na mimi shipendi. Pole sana mama. Kila siku ukilala unamuona shangazi yako. Anakuletea buloshi. Pumbavu shangazi yako. Mbwa zake. Na wewe baba. Baba mwinjilisti, mimi ni fujo tu ndani ya nyumba yangu. Yani sijuka mimi nini na mke wangu. Ni fujo tu kabisa. Fujo haikuishi. Mnyumba. Baba unasema tatizo yako. Hauna amani ndani ya nyumba yako, si ndio? Ndio baba. Basi niamini mwinjilisti, nimefika. Matatizo yako yataishi. Mbwa mimi. Mbavu zangu. Baba na wewe. Sina matatizo yako. Mimi naeneza miaka 5 natafuta pesa sijafanikiwa. Naeneza miaka 5. Unatafuta pesa ufanikiwi. Ndio. Unasoma. Nasoma. Una elimu. Ndio. Una ndugu yeyote ambaye naye anasoma? Sina ndugu kabisa. Hauna ndugu ambaye anasoma? Ndio. Mzungu mbele yako. Wanasema kwamba mzungu. Lakini kwa ajili unakuja mbele ya Bwana. Na mimi mwinjilisti nimekuja kwa ajili yenu. Pumbavu zangu. Uwe na imani. Yataisha. Anabaki mmoja. Baba na wewe matatizo yako. Mimi baba mwinjilisti. Na shida kubwa sana. Na shida inanisumbua sana. Yaani mimi nikiona tu mwanamke ambaye anavaa tu sketi. Yaani natanganikiwa, akili inaisha, yaani namfuata nyuma kabisa. Naomba baba uniombee. Ukiona mwanamke unamfuata. Ndio baba. Kijana hilo sio tatizo. Hata mimi na mimi ni kama wewe. Hilo sio tatizo kijana. Hiyo ni kawaida. Kawaida sisi vijana. Hilo sio tatizo, naomba rudi kidogo. Waache hao wenye matatizo kijana, hilo sio tatizo. Mbwa mimi. Mbwa zangu. Ninyi ambao wana matatizo. Ninyi ambao wana matatizo. Tunataka kuweka matatizo yenu mbele za Bwana. Lakini mbele ya yote tutaweka sadaka, chombo cha sadaka. Mama wewe ambao unafundishwa uchawi. Mungu ananiambia kwamba utatoa wimbo wa sadaka. Sadaka kwanza itolewe ndo tunawaombea. Tunatoa kwanza sadaka. Mbwa sadaka. Mbavu zake. Nina chombo hapa cha kutolea sadaka. Amnitolei mimi bali mnatolea Mungu wenu ambaye atakuwa matatizo yenu. Mbwa Mungu. Allah. Mbavu zake. Allah. Mama wewe mwenye matatizo ya kichawi. Unatupa burudani ya wimbo. Mbwa wimbo. Wajote. Toa jote, toa jote kwake Bwana Yesu toa. Toa jote, toa jote, toa jote kwake Bwana Yesu toa. Toa jote, toa jote, toa jote. Toa sadaka vijana, amnitolee mimi. Mnatolea Bwana Mungu wenu. Toa jote kwake Bwana Yesu. Bwana anawaona. Toa jote. Toa jote kwake Bwana. Amnitolei mimi vijana, njoni mtolei Bwana Mungu wenu. Toa jote. Toa jote. Hata watoto wadogo nao waga wanatoa. Mbwa watoto. Mbwa zao. Toa jote. Toa jote.
Wimbo umeisha. Maana mnaimba bila kutoa chochote. Bwana amenisirikisha. Bwana ameniambia kwamba nisiwaombee maana mkutotoa sadaka. Hakuna maombi bila sadaka. Hakuna injili bila sadaka. Allah, kumba mtenu. Bwana amenituma kuja kuwaombea na kumaliza matatizo yenu. Lakini mnashindwa kutoa sadaka. Mbwa vijana. Kumba mtenu. Allah. Allah, kwa injilisti. Allah, kumtombee. Hakuna cha maombi. Hakuna maombi bila sadaka. Ushayasikia. Kwa nyinyi siombi wala siji tena. Na kazi ya uinjilisti nimeacha. Mezani nitapata kidogo lakini baseni limerudia tu.